wanaohusika na taaluma za Kiswahili ni siku muhimu sana kwetu. Hilo tusisahau. Kwa hiyo ni furaha, ni siku ya kusherehekea na ni siku ya furaha kubwa. Jambo lingine ni kuwa mada yangu inahusu tulikotoka Kiswahili. Nitazungumza machache kuhusu historia ya Kiswahili kwa sababu hii ni mada kubwa ambayo hata imeandikiwa vitabu kama tunavyofahamu. Kwa hiyo nitataja tu machache ambayo yametoa mchango mzito zaidi katika ukuzaji na uendelezaji wa lugha ya Kiswahili. Na nitaanza kwa ufupi tu katika enzi ya ukoloni. Sitarudi nyuma sana kule mbali kwenye asili ya Kiswahili. Hayo ni mambo ambayo tunaweza kutukayasoma kwenye vitabu ambavyo vipo. Nitataja machache ambayo yalitendeka katika enzi ya ukoloni na ambayo yalipiga jeki maendeleo ya lugha ya Kiswahili na kusambaa kwake kote katika Afrika Mashariki na Kati. Sasa, katika enzi ya ukoloni Afrika Mashariki, tunakumbuka kwamba kulikuwa na serikali nne. Kulikuwa na serikali ya Zanzibar, kulikuwa na serikali ya Tanganyika, kulikuwa na serikali ya Uganda, kulikuwa na serikali ya Kenya. Serikali hizi nne za kikoloni zilitambua umuhimu wa kutumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zao. Na sababu ya hilo ni kuwa Kiswahili ndio lugha ambayo ilikuwa imeenea. Imeenea katika eneo lote la Afrika Mashariki na Kati na ilibidi wakoloni waitumie katika shughuli zao. Kwa hiyo hawakufanya waliofanya kwa sababu walipenda kufanya hivyo. Kwa sababu hawakuja kukuza mambo yetu kama lugha zetu na tamaduni zetu, bali walikuja kwa maslahi yao wenyewe. Lakini ilibidi watambue umuhimu wa Kiswahili na wakitumie ili kuweza kutimiza maslahi yao. Kwa hiyo jambo muhimu sana ambalo serikali hizi nne za Afrika Mashariki zilifanya ni kusanifisha Kiswahili ili kiweze kutumika kwa njia iliyo sawa kote katika Afrika Mashariki. Kwa hiyo walibuni chombo ambacho tunaita Kamati ya Lugha ya Afrika Mashariki ambacho kilikuwa na jukumu la kusanifisha Kiswahili, kusawazisha otografia ya Kiswahili, kuhakikisha kwamba kinatumiwa kwa njia sawa kote, kusimamia mambo ya uchapishaji wa vitabu vya Kiswahili na kadhalika na kadhalika. Na huu ndio uliokuwa msingi. Huu ndio uliokuwa msingi wa usanifishaji wa lugha ya Kiswahili katika mwaka wa 1930, na kuanzia hapo mengine mengi na makubwa zaidi yalitokea. Kwa hiyo shughuli za usanifishaji wa Kiswahili zilianzishwa na utawala wa kikoloni katika nchi zote tatu nne wakati huo za Afrika Mashariki. Wakati wa uhuru, jambo moja muhimu sana ambalo lilitokea kutokana na jitihada za rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya, Mzee Jomo Kenyatta, ni kutangazwa kwa lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya taifa mwaka 1974. Sasa hiyo ilikuwa ni hatua nyingine muhimu na kubwa ambayo ilipelekea maenezi makubwa zaidi ya Kiswahili na kutambulika kwake katika shughuli za kitaifa. Baadaye kidogo kulitokea na maendeleo mengine katika sekta ya elimu haswa. Wakati ambapo kwa mfano katika miaka ya 70 kuna walimu katika chuo kikuu cha Nairobi walioshikana mikono ili kuhakikisha kwamba Uafrika uko katikati ya masomo yetu kama Waafrika katika chuo kikuu. Ngugi wa Thiong'o, Taban Loliong, Owora Nyumba walishikana, walikuwa chini ya ile iliyokuwa inajulikana kama English Department, idara ya Kiingereza. Wakasema kwamba hatuwezi sisi kama Waafrika kueneza elimu ambayo inasambaza utamaduni wa kigeni. Lazima masomo yetu yajikite katika Uafrika. Na ndipo walipofanya harakati za kuvunja ile idara ya Kiingereza ili wakapata idara ya fasihi ya Kiafrika
na idara ya isimu na lugha za Kiafrika. Sasa hapo ndipo idara ya isimu na lugha za Kiafrika ilipoanzishwa katika miaka ya 70, na Kiswahili kikawa ni mojawapo katika lugha ambazo zinafundishwa. Kwa miaka mingi Kiswahili kilifundishwa katika chuo kikuu cha Nairobi chini ya idara ya isimu na lugha za Kiafrika. Na idara hiyo ndio ambayo ilizalisha walimu wengi ambao wanafundisha katika vyuo vikuu mbalimbali vya Kenya na kwingineko. Tunaweza hata tukawataja, wengi wao wako hapa. Lakini baadaye idara za Kiswahili zilianza kuanzishwa katika vyuo vikuu mbalimbali. Chuo kikuu cha Moi, chuo kikuu cha Kenyatta, na baadaye sana chuo kikuu cha Nairobi. Sasa kuanzishwa kwa idara hizo za Kiswahili na hata kwingineko ambako Kiswahili kinafundishwa, ijapokuwa hakuna idara mahususi za Kiswahili, hiyo ilikuwa ni hatua nyingine muhimu kabisa ambayo ilipeleka mbele masomo ya Kiswahili katika sekta ya elimu. Nasisitiza sekta ya elimu kwa sababu hapo ndipo ambapo huwekwa msingi wa maendeleo ya lugha, uchapishaji wa vitabu na kupewa hadhi ya juu zaidi ya lugha ya Kiswahili. Kutambuliwa kwa kuanzishwa kwa idara hizo za Kiswahili kulipelekea uzalishaji wa wataalamu wengi zaidi wa Kiswahili, uandishi mkubwa zaidi wa vitabu, uchambuzi wa maandishi ya Kiswahili na utafiti mkubwa katika nyanja za isimu na fasihi na nyinginezo ambazo zinahusiana na lugha ya Kiswahili. Niseme jambo lingine la mwisho pengine kwamba katika miaka hivi karibuni kumekuwa na msukumo mkubwa sana katika chuo kikuu cha Nairobi kutenganisha taaluma za Kiswahili na masomo mengine mbalimbali. Hivi ni kwa sababu Kiswahili kilipojumuishwa na masomo mengine kilikuwa hakipati nafasi nzuri ya kuweza kujitanua na kuweza kuenea na kujisimamia kama taaluma. Lakini katika miaka hivi karibuni, baada ya jitihada za muda mrefu sana za miaka zaidi ya 20, chuo kikuu cha Nairobi kimepata idara ya Kiswahili. Na hii tunaona kama ni hatua muhimu zaidi katika maendeleo ya Kiswahili, na tunatumai kwamba kutakuwa na matokeo mazuri katika taaluma ya Kiswahili na lugha ya Kiswahili kwa ujumla. Kwa hiyo nafikiri mwenyekiti nikomee hapo kwa sababu nina mengi mengine ambayo ningependa kusema, lakini muda naona ni kama hautoshi. Asanteni. Naam.